What up, it's Oneface Odu representing Oneface OP, Oneface Mapacha in the building. Kenya Double Trouble, Pio Kipeno za Twitter Street, West Rwanda. Wajambili yo. Listen to this. Yeah. We do it for the love of hip hop, for the love of people, for the love of ego. Yeah. What up? Skiza. Ati? Yeah. Mati ngoi ngoi. Kona cheza nazo tukiwa toi toi. Koza kome fia ngombe hapo mtu toi toi. Daily kwa maja matope pia hapo mtu toboi toboi. Tulize kubimo kisuli ya mauliza tukoi koi. Ama kanyo kwa kine hedi hapo kina katoi toi. Oneface Odu na opa ndo maboi boi. Sina gogi gogi sina budi budi. Dem nikimshika ni madogi dogi style. Alafu na teko padha nafanya madogi dogi shai. Anapika na karanga tunamanga jo kitanda. To open it. Say yeah to this. Yeah. Say yo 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 yo. Yeah. So yo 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 yeah yeah. What up is Otis in the building? Yeah. Yeah. Otis playing. Say Otis in the building. Otis in the building. Yeah. Say Otis coming to Africa soon.